Erick Omondi. Karibu karibu. Mwenyezi asifiwe. Amina. Amina. Asifiwe. Amina. Baraka baraka nisomee Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia wanawake, lakini wanawake tunaenda kuweka katika mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mfano katika uteule unafai unaonesha mfano mzuri. Sema kama unapoenda mtaani, wajua si kila masaa kila wakati utakuwa unahubiri, lakini katika matendo yako pia inaonesha jinsi unahubiri. Hauwezi ukasema kuwa unamtukuza Mungu, matendo mema unamhubiri Mungu, lakini umevaa miniska. Watu watakuchukulia katika njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. So tunapaswa kama tuko nyumbani ama katika mienendo yetu, katika tabia zetu, tunafaa tufuate njia nzuri. Hata mtu akikuona unapomwambia Mungu anatenda ama unamuongelesha kuhusu mambo ya Mungu, anakubali, anasema kuwa huyu mtu kweli ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka kwako si lazima unene. Pia mtu anaweza kukuona jinsi ulivyo na kukubali kuwa huyu mtu ameokoka na atafuata jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Some kitabu nyingine. Waraka wa Petro wa kwanza. 3 mstari wa kwanza. Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasio liamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Mstari wa pili. Wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Mstari wa tatu. Kujipamba kwenu kusio. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Waraka wa Petro wa kwanza inasema 3 kuanzia 1. Kadhalika ninyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasiloliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Hapa tunaambiwa katika sisi wanawake wa Yesu Kristo kulitii neno la Yesu Kristo. Si waume zetu kadhalika, sasa sisi kama wake najiweka kama kanisa na mume wetu mmoja ni Yesu Kristo. Hasa sisi kama kanisa tunafai kutii maagizo ya Yesu Kristo. Amen. Naye tukitii, katika wale wasiookoka ama wale wasioamini wataokolewa katika hilo. Bwana asifiwe. Amen. Mungu na awe barikiwe.